Asante na shukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Vile mmesikia majina yangu ni hayo, nikiakilisha wenye kiti ambao wako hapa. Your Excellency Party Leader Raila Amolo Odinga na wadogo wako wote na viongozi wa chama. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha katika kaunti ya Nairobi. Mjisikie mko nyumbani. Na kuonesha hivyo, ningetaka tu mjue wenyekiti wa kaunti wa Nairobi wako wenyekiti 17. Ningetaka pale popote wako wasimame tu wenyekiti wa chama katika kaunti ya Nairobi ndio hao. Nikitoka hapo, Your Excellency, tumefurahi vile chama imepeana nafasi ya wenyekiti wa branches ama kutoka constituencies kuwa katika fungamano hii. The 290 chairman, kwa heshima kubwa nawaomba msimame, 290 chairman wa chama Kenya mzima. Nashukuru sana ndio hao, Your Excellency, na tumefurahi wamekuja karibu wote. Kaeni. Na tuko na wenyekiti wote wa county 47 Kenya mzima wako hapo, ni wale wa chairman wa counties. Asante sana. So yangu itakuwa machache, Your Excellency, kwa sababu hii ni kongamano ambao ya kipekee katika Kenya mzima, katika chama chetu cha ODM. Mimi ningeliomba kwa nafasi hii, Your Excellency, nataka kuombea kwa wale magavana wetu. Naona tuko na magavanas 15 wa ODM, na ningelipenda sana kwa heshima wale magavana wote wako hapa. Kuna watu wetu, structure zetu za chama katika kaunti zenyu. Tuko na chairman wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni gavana wa Kakamega. Tuko na chairperson wa Homa Bay, pia ni gavana wa Homa Bay. Hawa magavana mko hapa kwa heshima, saidieni structure zetu za chama popote muko, kwa sababu machairman wetu wanahangaika sana. Wengine wao wana makazi kule mashinani. Jaribu muwasaidie, kwa sababu mko wengi, muwateue at least wawe na kitu katika mfuko ya kurudi nyumbani kama wenyekiti. Vile vile wabunge wetu, mimi nikiwa ndani na ma MCS, tusaidie structure za chama yetu. Mmesikia kwa sasa hawana pesa, so tungeliomba wale viongozi wa bunge mmechaguliwa, mfanye na structure za chama ili chama iweze kupata nguvu mashinani. So ningetaka machairman wote wale mnahusika katika kaunti zenu na magavana wenyu ni ODM, tafadhalini tutoe tofauti zetu, tuwasaidie na tusaidie chama yetu mashinani. Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, tunakuunga mkono kwa dhati kwa niaba ya machairman wote, kwa unapoomba kiti ya AU, sisi tunakusupport 100%. Na ningetaka kuonesha kwa heshima kwa machairman tu, tupatie our party leader kama mnakubali. Yeah, tunaunga mkono kabisa, Your Excellency, venye utasema kwa chama ndio sisi tutafuata. Sisi hatuna ugomvi, tunaamini chama yetu, tunakuheshimu na tunakupenda. Yoyote utasema ndio sisi tutafuata. Ya mwisho ningetaka kusema kwamba ama chairman maofisi zao, kwa sababu tumeitisha grassroots election, ningetaka ED ufacilitate haraka walipiwe offices na zile vitizogodogo wao wamaliza wakielekea kwa uchaguzi. Na kwa heshima hiyo nataka kurudishia ED, asanti Secretary General, asanti Bwana Sifuna na chairman wetu kwa kufacilitate kwa WhatsApp zetu na kuchangia kuone kuenda mwelekeo ya chama. Asanteni, wacha tuunge baba mkono na tuunge chama chetu mkono. Mungu awabariki. Asante sana super chairman, the Honorable Aladwa. The next speaker, I'll give you just 1 minute on behalf of NEC, organizing secretary Abdusalan. 1 minute, Mheshimiwa.